Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuona sura hii, mambo ni Haika na ninakusindikiza hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa video tofauti. Nitaonyesheni na jinsi ya kupangilia vitu vyako ndani ya jiko ambalo ni dogo, kama una jiko dogo. Okay guys, nitaanza na makontena. Haya makontena, yani makontena ya kawaida tu ya plastiki ambao unaweza ukapata kwenye maduka ya vyombo. Nina pamoja na hiki hapa. Sasa kama una makontena kama haya, umeona kama hili la kwangu lilichomwa hapa na moto jikoni. Ukiwa kama limepasuka kama unadhani kwamba huwezi kutumia tena, sasa ndio muda wa kulitumia. Kwenye zile drawer za jikoni nitaonyesheni hapa. Nitaweka haya makontena, then nitapangilia vijiko. Okay? Hizi natumika sana kwenye barafu. Hapa. Kwa kama mnavyoona, unakuwa umejitahidi kupanga vitu, yani havijachanganyika kwenye drawer. Umeka drawer yako vizuri, na kama unaweza kununua drawer dividers ni sawa, lakini kama hauna unaweza ukareuse hizi container ya maplastic ya makontena ya chakula ambao kama imepasuka kama unaweza ukalitumia vizuri zaidi hapa. Instead of kulitupa, unaweza ukalitumia hapo kwa kama mnavyoona. Okay guys, ya pili ndio zama kutumia tena zile vifungashio vya chakula. Vifungashio vya chakula inamaanisha, kwa mfano hii jam hapa, kuna jam ya red gold pale, ambacho kichupa hiki kitakapoisha usikitupe. Unaweza ukakisafisha vizuri, then ukakitumia kuhifadhia viungo hasa na chakula jikoni. Okay, kama mnavyoona hapo, mtaona kwamba nimetumia vikopo vingi ambavyo yani nimevisafisha, vingine nikatoa lebo nikatumia tena kuhifadhia viungo jikoni. Hii inasaidia sana. Utaweza kujua viungo vyako vilipo, kiasi cha viungo. Kama hapa umeona hapa ilikuwa ina ile Nutella ya chocolate, kwa hiyo nikanaekea maida ya popcorn. Instead ya kuviacha kwenye mifuko, unaweza ukaekea sasa huku, ukaweza kuona hizi ni Maggi cubes. Umeona? Ilikuwa ina container lingine, lakini ilikuwa naikaga hapa kama mnakumbuka, lakini hiki ni kidogo sana. Kwa hiyo nikaamua kutafuta kubwa zaidi. Kwa kama mnavyoona hivi hapa ni kutoa tu, natoaga tu hizi labels ili iwe clear, niweze kuona isinichanganye na hii label. Okay, kama hii hapa nimeitoka kuiosha kama mnavyoiona. Okay, kwa hiyo huku unaweza ukahifadhia tena viungo vyako. Kwa kama mnavyoona hapo, umeshajua viungo vyako. Yaani unaviona hizi hapa ni pepeta. Nina hapa ni pilipili manga. Hapa ni mdalasini, magome ya mdalasini. Then kuna bay leaf. Bay leaf nilikuwa natendiki sana kusahau kwa sababu navicheka kwenye vifuko, lakini sasa hivi njia imenisaidia sana. Kwa hiyo unaweza ukavitumia hizi chupa kwa mara nyingine tena kudhavia. Okay, namba 3, unaweza ukachongesha. Hichi ni cha kuchongesha tu kwa wale fundi wa mbao, hizi za ngazi. Kwa mfano hapo nitaipangilia viungo. Hivi inasaidia kwamba unaona majina ya viungo vyako ulivyo navyo, na haiko nyuma ya mwingine, yani imepanda kwa juu, kwa hiyo unaona. So kama hapa umeona, hatuwezi kuona unless nikipata nyingine kama hiyo nikiweka, utaweza kuona cha nyuma. Lakini kwa kutumia hiki kibao kinakuonyesha kiungo kilichopo nyuma, hata kile cha mwisho kabisa unajua ni kiungo gani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwako kwenye uhifadhi, kwenye kuona vitu vyako jikoni kwako, inarahisisha sana. Okay guys, chengine ni hii hapa Ives, nadhani ni Ives, I don't know. Ile litakusaidia kupangilia vijiko na miko, visu unaweka hapa ili kuweza kuviona, vionekane. To imagine pia hapa sasa hauna drawer.
vile vitu vinavyoweka kwenye draw ambapo viko vichache, unavyo sasa vichache, unaweza ukavika hapa, ukaviona vijiko vyako, ukaona miko yako vizuri, visu vyote ukaviona, mikasi ya jikoni yote ukaiona kwa urahisi zaidi. Okay, kama mnavyoona nimeshamaliza. This is, umeona umeweka hivi kwa urahisi, kwa kila kitu unakuwa unakiona na unakitumia, yani na jiko lako linakuwa limepangika vizuri. Okay, kitu chengine ambacho pia kiko ndo sio cha mwisho, almost cha mwisho, ambacho hakina umuhimu pia ni hii hapa. Okay, na sasa mimi nimeipata hii ni Lazy Susan ambayo inazunguka ukiweka, yani inazunguka hivi. Sasa unaweza ukapangia hapa mafuta ambayo unatumia jikoni na vitu vingine, na ikasaidia mpangilio kwa mzuri na muonekano pia ukawa mzuri wa jiko lako kama tutakavyoenda kufanya. Haya ni olive, mafuta mzaituni, cha mwisho sasa, ambacho sio important sana lakini inanisaidia sana muonekano wa jiko lako dogo, ni hivi hapa. Huku hivi kila mtu anavijua. Hivi kina hii gundi hapa ambayo utatoa then itaganda, ukabandika then ukaeka nani hapo, nitaonyesheni. Ukabandika vizuri sehemu yako ya jiko and then ukaning'iniza kitambaa chako. Kwa utakuwa umejitahidi, umeminimize, sio kwamba umekikunja sehemu ama nini, kitakuwa kiko hapa kinaonekana vizuri. Na hapa unaweza ukaweka hata viwili kwenye hii hook, kuweka vitambaa viwili vya jikoni. Okay, yes. Okay guys, kama umefika mpaka hapa katika video, asante sana kwa kuwa nami. Nimejitahidi. Kama una tip, hack yoyote ambayo unajua nyingine, unaweza kwa comment hapo chini kwenye description. Unaweza kwa comment hapo chini kwenye comment section uweze utuambie, ushare na sisi namna nyingine ya kufanya muonekano jiko lako dogo liweze kuonekana zuri, safi na liwe na mpangilio. Okay, so asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, tafadhali usisahau kulike. Kama pia unapenda aina ya video hii, channel yangu sana sana ni channel ya mapishi, lakini kama unapendelea aina ya video hizi, ningependa ulike ili niweze kujua. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye.